wanatusaidia kuzalisha chakula. Na mimi na serikali yetu tumepanga ile bei ya unga ilikuwa 240. Saa hizi tumeisukuma kutumia akili peke yake, hakuna hata shilingi moja tumeweka. Akili peke yake saa hii imefika 150. Na mimi bado nasukuma. Ukienda hapo utakuta mimi nataka tuteremushe mpaka next week, mtaona tena bei zingine mpya, kwa sababu tunataka kulete bei ya unga irudi chini ndio kila mwananchi aweze kujisimamia. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja. Mimi nataka niwaulize wale majamaa waliofikisha bei ya unga 230 saa hii ati wanatufanyia maandamano. Mimi nauliza wewe mtu ya Rongai, hata ukiweka sufuria kwa kichwa miaka 3, bei ya unga itapungua? Mimi nawaambia wawache upuzi, wawache na mambo ya kutusumbua. Mimi niliwaambia kitendawili haitaanza. Sasa hawa wanataka kutuletea kitendawili ya maandamano. Mimi nauliza nyinyi, wakati tulienda kupiga kura, tulisema kura ikimalizika tutaanza maandamano ama tutaanza maendeleo? Tulisema ni maandamano ama maendeleo? Si tulisema tuendelee na maendeleo? Ama ni aje watu wa Rongai? Mimi nauliza nyinyi Rongai, mnataka tupange mambo ya maendeleo ama maandamano? Wale wanasema maendeleo, nione kwa mkono wale wanasema maendeleo. Tupange mambo ya maendeleo. Na mimi nataka niwatangazie vile vile, Tunarudi hapa kupanga mambo ya housing. Tayari nimekubaliana na Governor Lenku atupatie ardhi, na tayari tuko na ardhi ya watu wa Kajiado, kwa sababu tunataka tuweke nyumba 1,500 ya kwanza. Na hiyo nyumba 1,500 tunahitaji vijana 15,000 watakao tusaidia katika hiyo mambo ya kujenga, kufanya housing. Tunahitaji plumbers, tunahitaji carpenters, tunahitaji masons, tunahitaji electricians, tunahitaji wale wote watakao tusaidia. Vile nilikuja kuanzisha hizo manyumba ya hapa kwenu, sasa tuko na awamu ambayo inafuata. Na mimi nataka niwahakikishie, tulikubali tupange ajira ya vijana wa Kenya. Na ndio sababu tuko na hiyo mpango ya housing, tuko na mpango ya value addition. Mumesikia tumeanzisha special economic zone ingine 5 Kenya, ndio tuweze kuzalisha mazao yetu na tufanyie value addition, vijana wetu wapate ajira na kila Mkenya aweke pesa mfukoni. Tunaelewana jameni watu wa Rongai? Si hao jamaa wanipatie nafasi nipange maendeleo ya Kenya? Si wanipatie nafasi? Ama mnasemaje? Mimi nauliza nyinyi. Ati? Mama mboga na boda boda na soko. Mimi najua mambo ya soko. Tumekubaliana na hawa viongozi wenu. Tumekubaliana? Mimi tayari nimemwambia PS. Mimi nimemwambia PS Hinga ambaye anahusika na mambo ya masoko. Tunaelewana? Atakuja hapa aketi chini na county government, aketi chini na mbunge wenu, ili ile soko iko pale tujenge soko ya watu wa Ongata.